Tumsifu Yesu Kristo, watazamaji wetu katika vipindi vyetu vya Wateule TV Beroya. Kwanza na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Pili pia ninawashukuru kwa jinsi mnavyotutia moyo, kwa jinsi mnavyotufuatilizia. Kipindi hichi Bwana ametuwezesha kwa kila Jumanne na Ijumaa ambao tutakuwa nacho live, na hata wale ambao wanatufuatilizia ninaomba mjaribu kusubscribe na pia hata kucomment. Amina. Na pia siku ya leo ninakwenda tu kwa ujumbe mfupi ya kuongelea kuhusu thawabu za utiifu. Thawabu za utiifu ninakwenda kusema kwa utaratibu, naomba uzidi kufuatilizana nami na Yesu atakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Na bila kusonga mbali, niko na wenzangu, baada ya hapo nao watanena. Lakini mbali na hayo, wacha nianze kwa majina yangu. Ni mtumishi jr.monyo, niko hapa the true gospel to the world chini ya Servant Charles Songoro, na Bwana anakupenda na anatupenda sote, mbarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Basi kwanza, utiifu ni nini? Unajua watu wengi wamesikia utiifu, utiifu. Lakini utiifu ni kitu cha msingi kilichowekwa na Mungu. Utiifu ni kanuni ambayo Mungu aliiweka. Na ndio maana unaona Mungu alipoweka Adamu na Hawa pale kwenye Edeni, aliwapatia neno, aliwapatia agizo. Akawaambia msile matunda fulani. Mkila hakika mtakufa. Kukawa hiyo ni kanuni, tayari amepeana maagizo. Kumaanisha ilikuwa Adam na Hawa wafate, wawe na utiifu, basi hakungetokea hizi dhambi ambao tunaendelea nazo. Lakini utiifu ulipopotea, basi ndio maana dhambi mpaka wa leo duniani zinaendelea na zinaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa wewe una utiifu, utiifu maana yake ni wewe umekubali kwanza kufuata maagizo. Hiyo ndo maana ya utiifu. Pili, kinyume cha utiifu ni unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu yoyote ambao ako na utiifu, ako na unyenyekevu. Ambapo unyenyekevu unaingia natural. Na ukiwa na utiifu, kuna thawabu ambao zitaambatana nawe. Ambapo hizo ni ahadi Bwana ameziweka ndani ya maandiko yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza, thawabu ya kwanza ya utiifu, ya kwamba Bwana atakubariki, ya kwamba Bwana atakulinda. Kutoka 5:26. Ndio. Ndio. Kutoka 15 mstari wa 26. Na 6. Ndio. Akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya aliyoelekea mbele zake. Ndio. Na kutega masikio usikie maagizo yake. Ndio. Na usikie amri zake. Ndio. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote. Ndio. Niliyowatia wa Misri. Ndio. Maana mimi ndimi Bwana nikupendaye. Amina. Ni kuponyai. Amina. Amina. Tayari umeona hapo thawabu ya kwanza, ya kwamba Bwana amekuahidi kuwa ukiwa na utiifu, wewe ndugu mpendwa unayenitazama, ya kwamba hata magonjwa yenyewe atakuogopa. Tumsifu Yesu Kristo. Ya pili pia anasema yeye atakupenda. Wewe mwenyewe ameahidi ya kwamba atakupenda. Kwa sababu utakuwa wewe umejengeka unyenyekevu. Kama vile Enoko alivyokuwa na unyenyekevu, paka unaambiwa katika maandiko alitembea na Bwana paka akapotea na Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Pia hata katika ndoa, wewe mama ambao uko katika ndoa, ukiwa na utiifu, ujue msingi wowote wa ndoa ni utiifu. Kama vile vile msingi katika imani ni utiifu. Hata ukijidanganya ukuwa kusema mambo na utakatifu, utakatifu unaletwa na utiifu. Usipokuwa mtiifu, una utakatifu ndani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo utiifu ni msingi wa imani. Utiifu ni msingi hata ndani ya ndoa. Kwa hivyo siku yoyote unapojaribu kusimama mahali popote, wewe mpendwa unayenitazama na wewe unayenisikiza siku ya leo, jitahidi sana utiifu uwe ndio tabia yako. Maana utiifu unakufanya kwanza unapendwa na Mungu. Pili, unakuwa rafiki ya Mungu. Ukisoma Yohana 15 unasema nyinyi sasa ni marafiki zangu. Hiyo kumaanisha umempenda Kristo, naye Kristo anakufanya kuwa rafiki yake. Kumaanisha hata wewe utakapotii ndani ya ndoa yako, mume wako anakufanya kuwa rafiki yake. Pigia Yesu makofi. Ndoa nyingi, ndo
Ijumaa nyingi paka wa leo wanazunguka katika waombezi, katika wachungaji kuwasumbua, lakini wameangusha kipengele cha msingi ambao ndio kanuni ya kuwa na utiifu. Hata wewe mtoto unayenitazama siku ya leo, jua hii, ukitaka upendwe na wazazi, utiifu ndio msingi peke yake. Utapendwa na wazazi, hata majirani watakushangaa kwa sababu umejengeka utiifu. Pigia Yesu makofi. Tena ukiwa na utiifu, thawabu yake nyingine utajengeka uvumilivu. Utakuwa mjinga mjinga, watu watakuona kana kwamba wewe si mtu wa kawaida kwa sababu umejengeka utiifu. Ukiwa na utiifu utajengeka ufahamu. Hiyo ni thawabu ambayo inatoka kwa Mungu, ambapo utakuwa hata kama mtu anataka kukutega na jambo, utapata ufahamu wa kulipigania na kulishinda hilo jambo, na huo mtego utauvuka salama. Kama vile Daudi alipokuwa mtiifu kwa Bwana, akaweza kukwepa mishale yote ya Sauli. Pigia Yesu makofi. Amina. Amina. Basi, bila kusonga sana, kwa sababu kipindi hichi ndio tunaanza na tunaendelea, na pia ninaomba mzidi kutufuatilizia. Ninakuomba sana wewe dada uliye ndani ya ndoa, na wewe ndugu uliye ndani ya ndoa ya Ukristo ambapo ni ya uteule, jitahidi sana utiifu uwe tabia yako. Ukijengeka utiifu, utajengeka ufahamu, utajua jinsi ya kuishi na magugu na ngano. Kwa sababu Bwana anasema, yaacheni magugu na ngano yakae mahali pamoja. Ujue hata katika kusanyiko lolote, hata lile linalomwabudu Mungu katika roho na kweli na lile la dini, ujue kuna magugu na ngano. Kwa hivyo ujengeke utiifu ili ujue kuishi nao wote. Kwa sababu yeye anasema, sikuja kwa wale walio wazima, bali alikuja kwa wale wanaohitaji daktari ambao ni wagonjwa wenye dhambi. Pigia Yesu makofi. Ukisoma Isaya 1:19, hapo tena ni thawabu nyingine Bwana anasema. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wewe dada tunayenitazama, Bwana ameahidi, ukikubali kumtii mume wako, ukikubali, kwa sababu maandiko yanasema mwanamke yoyote awe na dalili ya kumilikiwa. Maana yake ni utiifu. Pigia Yesu makofi. Basi wewe naomba uzidi kutufuatilizia, naye Bwana atazidi kukubariki kwa jina la Yesu. Wacha nimpishe ndugu yangu Anderson naye asonge, wakati tunapomngoja mchungaji wetu. Amina, karibu ndugu. Kwa majina kama vile ambavyo nimenitangulia mbele, ninaitwa Anderson Karabu Mramba, na niko hapa Beroa ya chini ya mchungaji Savant Charles Songoro, tukisukuma gurudumu hili la injili ni kwa mataifa, ili watu wazidi kubarikiwa na neno safi ambalo halijagoshiwa, watu wapate kuwekwa huru na kukombolewa. Amina. Ninataka kusisitiza ujumbe wa utiifu kama vile ndugu yangu JR Monyo ambavyo amenena, ya kwamba utiifu ndio kiegezo kilichowekwa ya kwamba tufuate amri ya Bwana, ili tukiwa watiifu hakika mema tuliyoahidiwa na Mungu tutayapata. Lakini tukiyadharau na kupuzilia, Mungu anaondoka ndani yetu na tutakuwa watu wa kuteseka siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Sasa hapa ni sauti ya Bwana Mungu wetu. Inasema nini? Ya kwamba ukiwa mtiifu na kuizingatia hii amri ya Bwana, basi tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa mjini, hapo tunakuta baraka zote za Mungu alizotuahidia tunazipata hapo hapo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima sisi nasi tuwe watiifu wa kutii hii amri ya Bwana ya utiifu, na hakika baraka zake tutaziona. Wengi sai wanateseka, hawapati baraka za Mungu, wanaenda kwa waganga,
wanaenda kwa hata kwa ushirikina, wengine wanataabika kwa sababu ya ndoa zao, wamekuwa wakaidi, hawatii wa bwana zao, hawatii waume zao, hawatii wake zao. Sasa pale Mungu anakuondokea na utabaki katika mateso. Na kuonya ndugu yangu, uboreke katika njia isi iliyonyooka, kuwa mtiifu na thawabu ya Mungu utaiona. Barikiweni sana. Amina. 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 Karibu mchungaji. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Karibu ndugu Alfred. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa majina yangu natambulikana kama Alfred Katana. Niko hapa Bombululu Beroya tukiongozwa na kuhani mmoja aliyetia mafuta na Bwana, akijulikana kwa mchungaji Charles Songoro. Pia mimi nikisongesha ujumbe wa utiifu, pia niko pale pale, na sisi lazima tuenende kama jinsi maandiko yanavyosema kwamba tukae tayari wakati wowote. Kwa hivyo nimekuja kwenu ili kusongesha ujumbe wa utiifu. Ninasema hivi ya kwamba katika kusanyiko pia ipo hapo hapo nikisimama kulingana na utiifu, ni kwamba hata pia kuna utiifu kwa wale walioko mbele zako. Na ni kwa maandiko katika kitabu cha Waebrania 13 mstari ule wa 10 na 7. Inasema hivi: watini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kama furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Andiko hili linatueleza nini? Katika kusanyiko pia kuna kutii wale walio mbele zako. Kuna kutii walio mbele zako, na pia katika kule kutii hauwezi kusonga mbele ndani ya kusanyiko ama kusonga mbele katika neno la Bwana pasipo kutii wale ambao wako mbele zako. Huwezi kusimama katika neno wakati wale ambao wanakuongoza tayari wewe unawadharau ama unawaona kwamba hawakufai mbele zako. Yeah. Ni lazima kwanza ili kwamba upate kibali kwa Yesu, ni lazima utii wale wanaokuongoza. Yeah. Ili upate kibali kwa Bwana. Ni hali. Amina. Haya ndugu yangu, twende. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hata mimi pia nami nitasongeza huu ujumbe, lakini kwa majina yangu naitwa Thomas Changawa, niko chini ya mchungaji wetu Charles Ongoro hapa Bombolulu Beroya. Na nikisongeza huo ujumbe wa utiifu, unajua pasipo utiifu lazima kuna maangamizi yatafanyika. Kwa hiyo tukienda katika Hosea, wacha tuende Hosea 4:6, ama wacha nisome. Soma. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako. Mimi nitakusahau pamoja na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo kutii unakufanya wewe usiweze kuangamizwa. Lakini usipotii lazima maangamizi atakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Na kutii pia kuna kusaidia, hata pia unapozidi kutafuta neno la Mungu, ndio hapo unazidi kuwa mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote uwe mtiifu katika neno. Siku zote uwe mtu wa kusoma neno. Ndio katika kusoma neno ndio utapata utiifu kupitia pale. Yes. Na utafundishika hata nyumbani kwako. Ndoa yako itakuwa imara. Wewe utakuwa mzee wa busara kwa kuwa na utiifu ndani yako. Maana unaambiwa neno utiifu, ndio hapo ndio kuna sheria za Mungu zinapitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini ukikosa kutii lazima maangamizi yatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona maisha yanazidi kukuendea sivyo. Ndoa itasambaratika, watoto pia watakusumbua, maisha yatazidi wewe kuharibikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa mtiifu basi hauwezi kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo pekee yake, mbarikiwe. Amina. Makofi kwa Yesu. Tuende kwa haraka Mambui, dakika ziko upande wetu. Tumsifu Yesu. Amina. Kwa majina anajulikana kama Moses Mambui. Hata mimi niko chini ya mchungaji Charles Songoro. Na niko mahali hapa pia kusongeza ujumbe
wa utiifu. Tumsifu Yesu. Amen. Na nimesikia raha kwa ndugu zangu wameusukuma ujumbe huu katika njia ya usawa. Lakini pia ningependa kuchangia kitu kimoja katika hali ya utiifu. Utakapong'ang'ana kutii ama kung'ang'ana kuenenda katika njia za utiifu, basi jua sehemu hile ndio utakapojaribiwa ili kusudi kapate kuonekana, je, kweli umesimama katika njia ya utiifu. Sasa pale unapojaribiwa, unapopigwa vita katika zile njia za utiifu, wewe simama katika laini yako ya kutii. Iwe ni mama ama iwe ni muumini katika kanisa. Maana saa zingine unaweza ingia katika kanisa ukapigwa vita na wale washirika wenzako. Wewe simama katika njia ya kutii wale wakubwa. Usibaki katika ile njia. Wewe mama umeingia katika ndoa na mtii yule mume wako. Lakini utakuja umuone yule mume ameanza kubadilika. Lakini wewe mama, simama katika njia zako za kumtii yule mumeo. Mtimizie haja zake za ndoa. Mpikie chakula kwa muda unaofaa. Lakini wakati ule utakapokuwa umesimama, ndipo pale Bwana atakapoanza kukuinua. Tumsifu Yesu. Mimi nitakupa kitabu kimoja cha Ayubu 42 mstari wa 12. Nitasoma, inasema, basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tumsifu Yesu. Hapa Ayubu alikuwa anamtii Mungu, lakini shetani alienda akaomba ruhusa, naye Mungu akaondoa wale malaika waliokuwa kimlinda Ayubu. Mungu alipoondoa wale malaika, Ayubu alipigwa vita kiasi cha kwamba mke wake akamwambia, mkufuru huyu Mungu ili ufe. Lakini Ayubu alisimama katika njia ya utiifu naye akabarikiwa. Yangu ni hayo. Festus, karibu. Tumsifu Yesu. Amina. Majina yangu najulikana kama mtumishi Festus Nzai. Niko chini ya mchungaji Charles Ongoro mahali hapa. Nami nikija mbele yenu nikisukuma ujumbe huo utiifu. Ni kweli kabisa utiifu ni nguzo moja hapo ya wokovu na mafanikio kwa mwanadamu yoyote anayesema Yesu ni Bwana. Maana Yesu hakika ndiye Bwana wa ulimwengu huu wote na wote walio na mwili wa damu na una nyama. Na akiwa Yesu ni Bwana, basi huyu Yesu huwa yuko na masharti na yuko na sheria zake. Hivyo basi tukiwa yeye ndiye Bwana wetu, tunapaswa kuweza kutii zile amri na sheria zake, ndipo naye akaweze kujidirisha kwetu. Tumsifu Yesu. Kuna thawabu katika kutii amri za Bwana. Na nitawasomea andiko moja katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 21. Nitasoma. Soma. Yeye aliye na amri zangu. Na kuzishika. Ndio. Yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Ndio. Maandiko yanasema yule aliye na amri zake, yani amri zake ni sheria zake huyo Yesu, na kuzishika, basi ndiye ampendaye huyo Bwana ambaye ni huyo Yesu. Naye kwa kumpenda huyo Yesu kwa kuzishika amri zake, atapendwa naye na atapendwa na Baba yake. Ndiyo. Yani Baba yake ni utukufu wake. Na kwa kufanya hivyo anasema atajidirisha kwake. Kujidirisha kwake ni kumaanisha kwamba sisi kama wanadamu tuna mahitaji mbalimbali ya kibinafsi na hata katika kutafuta ule unaoitwa uzima wa milele ambao Bwana alituahidi. Na hayo yote hatuwezi kuyapata ikiwa tutakuwa hatutatii amri zake. Maana yeye ni Bwana anazo amri alizotuamuru ambazo zinapatikana katika Kutoka 20. Isoma kuna kuzini, usizini, usiue, usimshuhudie jirani yako uongo, usimsengenye. Hizo ni amri ambazo Bwana tunapaswa sisi tuzitii na tukaweze kupokea kila alichotuahidi. Kwa kujidirisha ni kwamba utaweza kuwa unaomba Bwana kwa siku nyingi apate kukubariki eda na mchumba, lakini haitatimia hilo kwa sababu wewe humtii amri zake. Utakuwa unaomba kazi kwa siku nyingi, umehangaika hata kwa wanadamu ambao ni uombezi, unatapeliwa, kuna wengine watakwambia lete 10,000 kuvunjia madhabahu, lakini haya yote hayawi kwa sababu kuna mahali ambapo wewe hujatimiza moyo kutii amri zake. Lakini nataka nikupe moyo siku ya leo, utakapotii hizo amri za Bwana, utaona mambo yote unayoyaomba kwa Bwana yanatendeka, kwa sababu ni ahadi ya mshahidi yeye mwenyewe kwamba atakayenipenda kwa kuzitii amri zangu nitajidhihirisha kwake. Kwa kujidhihirisha kwamba anakutimizia kile unachokihitaji katika ndani ya moyoni mwako. Ikiwa ni uponyaji, ni mtoto umetafuta kwa siku nyingi, Bwana atakupa jinsi inavyompendeza. Kwa hayo machache, wacha Yesu amani wabariki. Amina.
majina yangu ni mchungaji Charles Opondo Ongoro, tuko hapa Bombolulu Beroya. Ujumbe umekuja ni kutii. Tukiangalia Samueli wa kwanza 15:22, Samueli wa kwanza 15:22 inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo sote ni tutii tu, na kwa kutii kwetu tutapata mema. Wa Filipi 2:8 inasema Yesu alikuwa ni Mungu, lakini kwa vile alikuwa anatuonyesha mfano mzuri wa kutii, alinyenyekea na kutii hata mauti. Sasa kwa nini sisi nasi tusitii? Tukae katika upendo na tutii walio juu yetu, tutii neno, tutii amri za Mungu, na sote tutakuwa salama. Wokovu ama Yesu Kristo ni wokovu. Yesu Kristo ni wokovu, na ukimpata Yesu umepata wokovu. Na wokovu ni habari njema. Na ukipata habari njema, hautabaki jinsi ulivyo. Kama ulikuwa unaitwa mchawi, hautaitwa tena mchawi. Kama ulikuwa uheshimiwi, utaheshimiwa, maana umepata jina jipya. Wenzangu wameongea kuhusu waganga na mambo kama hayo. Wacha nikwambie, waganga ni matapeli tu. Mtii Yesu upate mema. Mganga atakwambia nenda ukalete kucha za chui aliye hai. Nani anaweza kwenda mahali chui aliye hai alipo amkate kucha ndio ampeleke mganga? Ndio mambo iwe, si utararuliwa tu. Anakwambia nenda kongoea sokoni ukalete kivuli cha mwendazimu, kweli utakipata? Haiwezekani. Mtii Yesu upate kubarikiwa na upate mema. Aliyepatikana na ngozi ndiye mwizi wa ng'ombe. Sasa sisi leo ndio tumepatikana hapa leo, sisi ndio tumehubiri. Mbarikiwe sana. Asanteni sana. Yesu akubariki.